Kumlinganisha mwanamke na mwanaume kwenye maisha ni upumbavu wa kutokujua. Kama ukijua, huwezi kufanya hivyo hata siku moja. Iwe mwanaume kujilinganisha na mwanamke ama mwanamke kujilinganisha na mwanaume, ni upumbavu wa kutokujua. Mwanaume mmoja mlevi anayo thamani kubwa sana na yenye ubora kuliko wanawake 10 wenye PhD. Mwanaume mwenye maono ila maskini wa kutupa bado ni hatari sana kuliko kundi la wanawake wanaojiita wasomi. Mwanaume akiwa maskini lakini ana hustle na hakati tamaa ya kufanikiwa, huyo ni bora zaidi ya wanawake 10 matajiri. Maana mwanamke hajui mchezo wa maisha. Mwanaume anayeelewa mateso milele na milele atamzidi mwanamke aliyezoea starehe. Kumbe mwanaume mwenye nidhamu akikaa kimya ataleta impact kubwa zaidi kuliko nyumba iliyojaa wanawake wanaopiga kelele. Mwanaume mwenye mission hata akiumizwa moyo bado hawezi kuzuilika kimaisha kuliko mwanamke aliye comfortable kwenye title kubwa kubwa and so what. Mwanaume anajitengenezea namna ya kupata ufalme wake peke yake bado aendelee kuheshimiwa zaidi na zaidi kuliko malkia asiye na ufalme. Mwanaume shujaa mwenye makovu ya maisha kichwani ana hekima zaidi kuliko mwanamke ambaye alipewa maisha tu. Mwanaume aliyejitafuta vya kutosha mwenyewe hata kama leo hana pesa, daima ana thamani kuliko mwanamke aliyezaliwa kwenye utajiri. Mwanaume aliye tayari kufa kwa ajili ya kusudi lake haogopwi sana na zaidi kuliko mwanamke anayeishi kwa ajili ya attention ya watu wengine. Mfalme asiye na taji bado ni mfalme tu, lakini malkia asiye na ufalme ni mwanamke tu wa kawaida. Ndio maana mwanaume anayefuata hisia zake anaishi kwenye hatima yake, lakini mwanamke anayefuata hisia zake anathibitiwa na dunia. Mwanaume anayehaso kwenye mazingira magumu bado ana thamani zaidi kuliko mwanamke anayekaa juu ya utajiri wa kurithi. Simba anayefichwa mjini bado ni hatari kuliko kondoo aliyeikulu. Kumbe mwanaume anayepanga kimya kimya atasikilizwa zaidi kuliko mwanamke anayepiga kelele ili asikike. Mwanaume anayekubali maumivu atakuwa unstoppable, na wakati mwanamke anayeepuka maumivu kila siku hubaki mdhaifu. Mwanaume mwenye maono aliyepoteza kila kitu bado ni mkubwa kuliko mwanamke aliyepewa kila kitu. Mwanaume ambaye hukabiliana na changamoto hana kwa hana atangaa zaidi kuliko mwanamke aliyepata shortcut ya maisha. Kiongozi asiye na kitu ana nguvu zaidi kuliko mwanamke mwenye kila kitu asiye na mwelekeo. Mwanaume anayeona akili yake akiwa peke yake bado ni bora kuliko mwanamke aliyezungukwa na sifa za uongo za kumfariji. Mwanaume anayesimama baada ya kushindwa mara kadhaa, huyo atamzidi mwanamke ambaye hajawahi kujihatarisha wala kufeli kwa chochote. Niambie kitu kama unataka zaidi ya hii, nitakumwagia maukweli kweli ya maisha. Tumia hekima tu utanielewa. Nimekupa hii kwa sababu ujue maukweli kweli ya maisha na uache kuishi kwenye uongo ya kujidanganya kuwa wewe na mwanamke ni kitu kimoja, wala mko sawa. Wewe ni tofauti, unaweza ukafanya na yeye akafanya kitu kile kile kimoja, lakini matokeo tofauti kwa sababu uliumbwa hivyo. Tumia hekima tu utanielewa. Niambie tu kama unataka zaidi ya hii, nitakumwagia sana tu maukweli kweli ya maisha ili uendelee kuwa huru. Na hizi ndizo baadhi ya sababu zilizonifanya nitengeneze kitu kinachoitwa kitabu Siri ni Gizani. Soma Siri ni Gizani kwa sasa ili ujikomboe kutokana na vampires wa kifedha ambao ni wanawake. Andika PDF kwenye comment, nitakutumia linki uje uione. Sio mwingine, ni wako Mwalimu Kelvin Ndume. Hii ni EJC Speaker na hapa tunaangalia ukweli ya maisha.